Ya Jumapili inaitwa Tabu kwa Dilima. Karibu, huu ni utabiri wa hali ya hewa. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaotarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi katika miji ya Lindi, Mtwara, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia. Hivyo wakazi waishio maeneo hayo pamoja na watumiaji wa bahari wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya upepo huu mkubwa. Usiku wa leo, kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 6 katika mji wa Njombe. Hata hivyo, hali ya ukavu inaonekana kuwepo maeneo mengi ya nchi yetu. Lakini usiku wa leo, maeneo machache ya Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja tunatarajia kupata mvua nyepesi. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba, Unguja, Mafia, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Lindi pamoja na Mtwara, nako tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua, ikiacha sehemu kubwa ya nchi yetu kuwa yenye vipindi virefu vya jua. Asante kwa kuwa nami na kutakia usiku mwema.